Nilivyo miona tu mimi nikamipangia tabu. Sasa unajua ni nini? Nina fila size yenu. Eh, mimi nina fila size yenu. Niko serious mimi, yani jinsi ninavyoona hivi mimi nina fila size yenu. Sasa ninafanya nini? Nike imeisha, sijui ribu kuzote zimeisha. Mimi nimebaki na fila size 40, miguu hapo nyuma. Hapo mzigo wapo. Sasa tumia kama mzigo basi. Eh, nina fila size yenu. Kiatu. Kwa nini mlikuwa mnamaanisha nini? Kwa watu hapa. Ni nyie ndio ambao mmeleta mambo ya kumaanisha. Hey! Hey!